Ebwana, shukran za dhati zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Kama wiki tatu hivi zilizopita, wiki mbili au niseme tatu, kuna story nilitaka kupiga hapa, lakini muda ukawa umenitoka kidogo, kwa sababu ndo time nilisafiri nyumbani, nilikuwa na mazishi na nini. Baadaye nilirudi Nairobi, vitu vikawa vingi sana, so ikabidi niiweke kando, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vilijitokeza pale, sio? So hii story inahusu mwanae Ruto. Anaitwa ni kama anaitwa nani jamani? Hebu let me confirm kwanza. Nisije nikaongea kitu ambacho hakipo. ile matatu ya ni George, not Nick. Ama huyu Nick ndo anaitwa George. Anaitwa George, George Ruto. Kuna matatu yake ambayo taarifa zake tulizipokea pale railways. Wangapi wanajua town? Kama unajua town utakuwa unajua railways. Kwa wale ambao hawajui railways, ipo hapa Haile Selassie, unakuja straight mpaka hapo juu utakutana na roundabout mkono wako wa kulia. Inadepend umetoka na wapi. Ukitoka Haile Selassie mkono wako wa kulia, ukitoka huko chini Muburwa mkono wako wa kushoto, au sio? So pale huaga kuna matatu kubwa na ndogo, mara nyingi zinaelekea Ngong Road. Yes, ndio utakuta magari ya Kibera, Ngong, Dagoreti, Kawangware, utazipata hapa. Zingine zinaendaga Mombasa Road, hapo hapo utazipata nyingi sana. Mimi nimezipanda kwa muda fulani mrefu kidogo, kwa sababu mimi nimezaliwa Kibera. Kwa hiyo mara nyingi wakati tunakuja town tusipotumia za DC, kwa wale wanajua Kibera tulikuwa tunatumia za Ngumo. Za Ngumo zitakuachia huko TC, but za hizi namba 8 ndo zitakuachia pale railway. So pale biashara ya matatu ipo. Okay, let's hope inafanya vizuri. Na taarifa ilikuwa inahusu matatu ya George, ambapo ili taarifa zilitokea kwamba namna ambavyo madereva wake walikuwa wanafanya kazi yao, walikuwa wanafanya kazi kinyume na namna ambavyo inatakikana. Kila sehemu ina rules na regulations, si ndio? Ukienda railways kuna namna watu wanapanga vitu. Kuna sehemu unatakiwa kusimama, hautakiwi kumaliza dakika fulani, hutakiwi kugeuka hivi, unatakiwa kufuata hii njia na nini. Na nadhani pale imelisha watu wengi tena kwa muda mrefu. Yani mimi nazaliwa nipo hiyo railway, sipo kabisa, na naiona kabisa ina operate hivyo jinsi ilivyo. Sasa watu wakaanza kulia kwamba unajua hizi gari bwana, hapo kwa roundabout inaweza ikageuka inavyotaka, inasimama muda inayotaka, inaweza ikabeba inavyotaka. Yani yani haitaki kufuata sheria pale. Umeelewa? Yani kabisa inavyotaka ndo inafanya, au wanavyotaka ndo anafanya yule dereva wa matatu ya John Ruto, au not John but George Ruto. Sawa. So tukawa tunajiuliza, ai, kwani kunaendaje? Shida iko wapi? But taarifa zingine tukazipokea kwamba unajua dereva ukishajua bana gari ni la George Ruto kabisa, mwanae president. Unajua hata wenyewe kabisa traffic pale, maafisa wa traffic walikuwa wanaangalia tu, you can do nothing. Yaani wewe unaweza kufanya bure, uwezi kufanya chochote. Umeendelea wako wewe unaweza kaangalia tu wanavyobeba wakienda, sasa utaanza kucontrol na watu wengine. So ikaonekana kitu ambacho haikufurahisha watu wengi ambao wanafanya biashara pale. But mimi nataka nizungumzie kwa angle nyingine tofauti kabisa. Mimi naitwa Wilfred Bosira, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa matatu. Siku ambazo zimepita hapa karibuni kumekuwa na hali ya kutofuata sheria kwa magari zingine ambazo tunaalifiwa kuwa ni za wakubwa. Kuna gari mbili ambazo katika hii roundabout, hizo zikija zifuati sheria za kuingia ndani ndio zingie zikuje kubeba, zinafanya reverse hapa na zinabeba, na hakuna askari wa trafiki ambaye anaweza iguza
wala kuifanyia kitu chochote. Madereva wana nguvu zaidi kuliko askari. Gari zetu kama yangu on Wednesday jana imeshikwa mara mbili. Dereva wangu akashtakiwa, akachukua koti mara mbili sababu nimepinga hii dhuruma ya kutumia nguvu. Kama ni kufanya biashara ya matatu, wacha afanye kama wengine wale. Hakuna mwingine ambaye ako juu ya sheria. Kila mtu afuate sheria. Hiyo ndio malilio yetu. Sababu askari wa trafiki kuanzia wapi hata regional commander haezi ongelea kuhusu hiyo gari. Hii ni nchi gani tunayoishi? People are scared, people can't speak it. But you see, some of us, we have to speak it. Whether we are going to be abducted or not, we have to speak, and we want fairness in doing business. Everyone is paying taxes. That's all we want. Gari kuna evidence vile inafanya kazi. Kuna video evidence. Hiyo gari inakuja kama jana ilifunga hapa hii barabara yote. Gari ambazo zimejaa haziwezi toka mpaka ijae. Hiyo ni dhuruma ambayo sisi hatuwezi kubaliana. Nyinyi kama waandishi wa habari, ningependa mchunguze hiyo gari kama imepita kiwango ya kufanya kazi ya matatu katika kulingana na sheria za trafiki na NTSA Act. Nyinyi mtajionea wenyewe, mtaangalia, mtajua. Because what we want is justice and fairness in doing business. There is no son of a lesser man or a lesser god. We are done, and we cannot, as transport operators, we cannot hold it anymore. If the president is not addressing this on 7th of this month, that will be on Wednesday, we are going to demonstrate in Nairobi. We are going to block all the roads because we can't accept impunity. We are fighting impunity, and no person is above the law. Thank you. Mimi ni Jasper Bosire, mimi ni investor wa PSV, route ya number 2, route ya 125. Hapa railways tumekuwa na issue. Kuna magari watu wanasema ni za serikali. Gari haina jina ya sako. Gari inakuja hapa ina reverse kwa roundabout, askari wanaangalia tu. So unashangaa sisi tunafanya biashara ina gani? Gari kingia railways, it takes like 4 hours ndio gari ito. Jioni ukiitisha mtu pesa na kumwambia mzee uliona tuliingia ndani, gari kakaa masaa matatu, masaa matano. Gari zingine zinakuja zinavasia hapa nje. Na hapa hakuna stage kwa barabara. Gari zote zinafaa kukuja ziingie ndani, zizunguke zitoke. No, inafaa kuwa level playing field. Uwezi sema gari ni ya serikali. Siwekwe GK bus. Ifanye kazi ya serikali. Atuachie tufanye PSV. Ni kwa muda. It has been there like the whole of this year. Gari hakuna barabara Nairobi haziwezi pita. Hata zile ziko designated, matatu hazipiti hapo. Gari inapita Harambee Avenue mchana. That's a GK, yende ifanye kazi ya serikali basi. That's all I can say. Mimi nahisi chochote ambacho unakutana nacho kwenye mitandao ya kijamii, na ni kauli ambayo mimi nilisema nitaishi nayo, na nitaendelea kuwakumbusha nyie ndugu zangu, kama mtaona kuna kila sababu ya kuichukua, mnaweza mkaichukua mshi nayo. Hapa kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi. Unaweza kukutana na kitu na mimi naamini sio lazima niamini nilichokiona kwenye mitandao. Kwa sababu mtandao kuna wezi, kuna madaktari, kuna takataka zote, wacha niseme takataka zote. Umeelewa? Kuna wezi, kuna majambazi, kuna wakora, kuna kina nani, kuna politicians, kuna kila mtu. Hapo inadepend na wewe biashara yako unataka iende vipi na ifuate njia gani. Au so bana. So nilitembelea pages kadhaa tu nikaona watu wanaizungumzia story hii hapa ya George, nikasema okay sawa. As much as naheshimu mnavyofikiria kuhusu story hii ya George kuweka matatu yake railways, mimi nina maoni yangu. Kwa sababu niliona asilimia kubwa wanasema, unajua George bwana ni mtu wa chini.
Yuka anauliza, George anakuwaje mtu wa chini kwa kuweka matatu railways? Ah, sinaona kabisa ndo, unajichanganya kidogo pia na maskini nini, unanielewa sijui? Unakaa nao, unajua maisha yanaendeleaje na nini na vitu kama hivyo. Nikauliza, hiyo biashara mwisho siku hela zinaenda kwa nani? Mtu kanunuliwa hiyo gari au ndo kumeendaje hapa? Kaniambia, gari la mwenyewe, George mwenyewe mtoto wa Ruto ni gari lake na mwisho siku likiokotwa linaenda kwake pesa. Umeelewa? Nikasema okay, sawa. So mnaona kabisa hii ni vizuri, right? Kwa sababu nyie mnaona kabisa amejichanganya na maskini. Nikamwambia sikilizeni bwana. Nilishawaambia sio chochote ambacho nakutana nacho kwenye mitandao ya jamii. Unaichukulia jinsi hata mitaani sometimes. Unaweza kuona mtu bwana ni mkali, hujui kwa nini yuko mkali. Unaweza kuona mtu mpole, hujui kwa nini mpole. So uwezi ukajaji. Wewe jaribu kufikiria kwenye angles zingine tofauti. Ikawa maoni yangu ni hii hapa. Mimi sikuona haja ya George kupeleka gari lake pale railways kiukweli. Sikuona. Yaani mimi yani niliona kama niliona kitu kingine tofauti. Kwa sababu mimi naamini ameenda ku kwa sababu ile ni biashara, at the end of the day ni biashara. Na ni biashara ambayo kila mtu anatafuta. Kila mtu anapigania, si ndio? But George ana shida vile. You know, sio lazima afanye hiyo biashara. Kwa sababu naamini pale amechukua nafasi ya mtu mwingine, kwa sababu I'm very sure. I don't know how they operate, but najaribu tu kufikiria. Mawazo yangu fulani naniambia kwamba kuna idadi ya magari ambayo yanatakiwa kwa pale. Kwa hiyo George akileta magari yake kama tatu hivi, inamaanisha kuna watu wengine hawawezi kupata nafasi pale. Nataka tuangalie kwenye hiyo angle, eh? So leo George akipeleka obvious ziko sijui nimeambiwa ziko tatu. Nilikuwa siku naenda by the hiyo siku naenda nyumbani niliweka mafuta pale Shell ya chini hapo kwa Nganga hapo kando ya kanisa lake Pastor Nganga. Nikaa namuuliza yule jamaa wa Shell kwamba hivi vipi ujamaa na magari ngapi hapa? Akanambia tatu. Ndio maana nakwambia hizi tatu tayari akishazipeleka pale inamaanisha kuna mtu hajapata nafasi. Kwa hiyo inamaanisha jamaa ameenda kungangania biashara. Sasa nataka uiangalie kwenye hiyo ango ya jamaa ameenda kungangania biashara na watu wengine ambao hawana sehemu pa kupata. Kwa sababu no, the more hata zinakuwa nyingi the more biashara inakuwa sio nzuri vile. Sio kama unanielewa. Nyinyi angalia asilimia kubwa hata ya watu ambao wanatoka Kibera wanatoka wapi? Asilimia kubwa, trust me, huwa wanatembea. Kwa magari yakishakuwa mengi pale, inakuwa vigumu kwa biashara kufanya vizuri. Kwa hiyo kama wewe una nafasi nyingine ya kufanya kitu kingine tofauti, unaweza kaweka hata long distance. Weka hata Mombasa, weka Kisumu, weka au, you know, weka hizo Marsabit wapi hizo. Piga hizo long distance. Bado sawa tu. But pale ni kama kungangania. Sawa, najua kuna mtu ataniambia Double J, kila mtu ana uhuru wa kupeleka pale, haijalishi unatoka kwenye familia ina gani na nini na vitu kama hivyo. But again, tuangalie uhalisia. Sawa, ana uhuru, hatujakataa. Eh? But mnatakiwa kuiona kwenye ango pia ya kwamba huu mtu the more analeta magari hapa, kuna watu wanakosa nafasi. Umeona eh? The more anahusika moja kwa moja, the more dereva na yeye anaona, haina noma, mimi naweza kukaa muda wote. Traffic hata niambia kitu. Mbona sawa? Yaani kuna namna fulani yeye biashara yake hii hapa, kuna vitu vingi tu yani atakosea watu. Umeelewa? So mtu anaweza kaniuliza okay sawa Double J, anaweza kafanyaje kama labda alikuwa na nia ya kuitengeneza hiyo railway sikae vizuri. Not railways kwa ma train, railways ni hapo tu sehemu magari yanapinduka nini hiyo. Mtu okay sawa tujiulize, au unaweza kaniuliza au na mimi nikajiuliza okay sawa. Angefanyaje kama yeye furaha yake ilikuwa ni kuingia pale railways na labda kubadilisha vitu moja mbili tatu na nini. Nikasema pale niliona pameharibika sana. How many people wanatumia railways? Unaweza kaenda ukaangalia pameharibika sana afu ni kadogo hivi. Mbona angeamua tu brothers, mimi nawakubali, mimi naipenda sana hii biashara. So tufanyeni hivi eh. Mimi nitawatengenezea hii barabara. So place kubwa vile. It's something ambayo anaweza kafanya. You understand? Anashikana tu na wale vijana pale. Anashikana tu nao, you know, kirafiki fulani, yani kipi. Mambo yao tu anakaa kama team, anasema watu fanyeni hivi. Nyie toeni hata kama ni 500 500, hiyo ambayo nitaongezea hiyo, tutengeneze hii barabara ionekane pazuri. Umeelewa? Ichapwe lami fulani poa nini. Unaona eh? Watu wasijaejae sana, yani ya clear tu ione ina view poa nini.
ana, you know, kama kuna watu wako pale anawapanga fanyeni hivi, ipite hapa, muda usipite hivi, you know, sometimes tunakutana pia, unanielewa? Sijui anaweza katengeneza hata kama ni ka competition flani au award flani tu, yani ya basi ambalo au matatu ambayo inafanya vizuri na hudumia watu vizuri, unaona mtu anapata kazawadi flani, umeelewa? Yani yeye ana make sure hiyo railways, yani anaitambua kabisa na anaipenda na anawashughulikia na anawasaidia, that's all. Sasa ukianza kuweka matatu yako na matatu yako yenyewe anaanza kusumbua nini, vitu vinakuwa vingi, watu hawapendi bwana, wewe unangangania biashara, sasa hapo hakuna kitu unasaidia. Si ndio? Ukweli, mimi nasema ukweli. Matatu yake yanatakiwa kuondolewa. Yeye mwenyewe anatakiwa kuiondoa. Awasaidie kwa njia nyingine tofauti. Huu ni mtu ambaye uwezo kaniambia yeye anategemea biashara ya matatu, never. Ana vitu vingi sana ambavyo anafanya. Pale anatakiwa kuwasaidia, sio kuungana nao. There is no way wewe mtoto wa rais unakuja railways unataka eti ubebe watu na wewe pia ulipwe. No, mko nayo. You know mko nayo. Hiyo ndio uhalisia. As much as mtu ataniambia unajua kila mtu nini, no, haiwezekani. Leo hii mtoto wa Uhuru aweze akaingia pale tena aweka matatu yake, si watu wanangangania, si nini hizo. Alafu ndo kabisa inakuwa issue kubwa, mtu anafanya mariva suko kwa roundabout, mambo yanakuwa mengi, polisi mwenyewe hizi akaongea, wanajaza ndo watoke. Railways ni unakujaga ukienda, ukikosa umekosa. So ukikaa ubebe yote, wengine watapata saa ngapi? Umenelewa? Sijui. So kuna vitu vingi sana ambavyo mimi niliviona pale nikajua hapa sio poa kabisa kwa George. Kwa hiyo gari lao bwana walitakiwa kulitoa pale. Watafuta kitu kingine ambacho wanaweza wakafanya. Wana vitu vingi vya kufanya bwana. Weka gari liende huko Marsabit, huko Mombasa, huko Mabusia. Kuna hii njia watu wanataka magari bwana. Au sio? Hapo railways kuna watu wengi. Mkiendelea kuijaza biashara inakuwa mbovu. Afu wenyewe ambao mwapea magari kabisa wanatumia nguvu nyingi. Yani sasa kwa sababu ni ya George Ruto, huo ni mtoto wa rais, umwambie chochote. Umeelewa? Yani mnafanya hata maafisa wa polisi wenyewe wanakuwa na kazi ngumu. Niambie matatu nyingine ikiona nyingine imesimama dakika 10, afu wewe unamwambia asimame dakika 2. Kwa sasa hiyo ni picha gani hiyo? Hiyo ni picha gani ndugu zangu? Haiwezekani. Haiwezekani bwana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Subscribe kama bado hauja subscribe. Hiyo ndio itakupa nafasi ya kuendelea kupata taifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.